Nelly advise you, kuna sema welcome to my channel. So welcome to my channel. Mimi ni ule dem wenu wa M-Pesa. So mulicheck ile video ingine nikiwa show venye mimi ufanya makeup yangu. My eyebrows are done. Paka lipstick. So nikuwa nataka kuwa show venye vitu zingine mimi do. Watu wamekuwa kiliza ile Madonna unafanyaje na nywele una do what. So hiyo ndo nitakuwa na do. So kama kawa niko na kioo yangu, alafu kwa ile mimi utumia unajua. So kwa Madonna unafanya side yoyote, lakini iko hapa karibu na hapa hivi karibu na mdomo. Hapa unaona? Unaona hii hapa hapa kwa kona hii mdomo, hapa juu tu hapa hivi. So unafanya pout hivyo, alafu unachora hivyo ndio ucheki itakuaje, alafu unaidaken hivyo. Nimeweza, ninatesa. Na wacheki. So iko that easy. Kama unai like story yako. Kwa kusi watch. So mkicheki nywele yangu, mimi ni team natural kama msitu. Shout out kwa Savara Sauti Sol. Kau like mimi nikikupatia shout out shauri yako, enda ujinyonge buda. So mimi tumia ya kwanza, natumia hii. Una cheki. So nilibai chupa. Ilikuwa na kitu kingine alafu nika wash tu. Una get. So ndani ya hii kwa maji safi na glycerin. So mi na spray tu kwa nywele ndio ifanye kuwa wet. Alafu na changanisha tu na nywele hivyo. So alafu kama unaona kaa iko sawa, unaongezea hivyo. Sawa. Alafu after hiyo, so zingine ameutumia leave-in conditioner. Na hii ni ya Saru Organics. So zingine mimi utumia, sa zingine situmia. Na hii nafanya nywele ikue soft. Unasikia? So iko hiyo color. Alafu kwa nywele, unasikia? So ndo nywele ikue soft. Alafu ni hivyo tu. So kitaka unaweza brush nywele nini vitu kama hizo, sindio? So hivyo Madonna ama beauty spot na nywele hizo, zingine zitakuja baadaye. So ukitaka leave-in conditioner uchukue Saru Organics kwa Instagram. Glycerin na maji, unajua kwenye kitu utaget kama hujalipa bili yako ya maji, shauri yako. Ni hivyo Mary, subscribe kitaka. Nivo Mary. Na saki my haters. Kwa like videos, comment. Kwa like video, comment.